A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naomba msamaha sikuonekana siku kadhaa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini leo Mwenyezi Mungu ameandika tukutane tena. Hata kama mimi sikuonekana siku zote, mimi na nyinyi thawabu zetu zilikuwa ziko kama kawaida. Na hivyo ndio wanavyosema Mtume alayhi salatu wasallam, mtu akifanya jambo la khair, ikitokea dharura ya ugonjwa, ya safari, ama hakuweza kufika mahali, thawabu zake anaandikiwa kama kawaida, hakupungui hata chochote katika thawabu zake. Na hii ni rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwenye maudhui yetu, sisi tulifika jambo la mwisho kuzungumza Jumamosi, nafikiri ni walikutana wapi Adam na Musa, wakazungumza mazungumzo yale tuliyotaja siku hiyo, na kauli sahih ni kwamba walikutana Baitul Maqdis, ile salatul Isra wal Mi'raj ndio walikutana Adam na Musa wakazungumza. Leo tunataka kuzungumza kuhusu ahadi ambayo kwamba sisi tulichukua kwa Mwenyezi Mungu hatujaja duniani. Ahadi hii ni muhimu kuijua, na ahadi hii imetajwa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi ya viumbe wote wakiwa kwenye mgongo wa Adam, kuwa wao wanamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hii dunia haina Mwenyezi Mungu mwingine. Hadithi ilipokewa na Ibn Abbas, Mtume anasema, Ibn Abbas ni mtoto wa Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume. Mtume ana maami wanne, yani ndugu zake babake mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hawa maami wanne, wawili walisilimu, wawili hawakusilimu. Waliosilimu ni Hamza na Abbas, na ambao hawakusilimu walikufa si Waislamu ni Abu Talib na Abu Lahab. Na Hamza bali kwamba ni ammi yake Mtume, pia ndugu yake kwa kunyonya. Hamza alinyonyeshwa na Halima Saadia kabla Mtume hajazaliwa. Kwa hivyo Hamza ni ammi yake Mtume na ni ndugu yake kwa kunyonya. Na Abu Talib ndiye ndugu wa baba yake Mtume kwa baba na mama. Abdul Muttalib alikuwa na watoto wengi, wanaume walikuwa 10 peke yao, wanaume tu, watoto 10. Abdul Muttalib mbali watoto wanawake wasichana. Sasa Abu Talib na Abdullah baba yake Mtume ni ndugu kwa baba na mama. Ndio Abdul Muttalib alipokuwa anaga dunia akamuhusia Abu Talib, akamwambia, wewe na huyu Muhammad huyu muangalie vizuri, kwa sababu babake na wewe ni ndugu tumbo moja, baba mmoja mama moja. Hao wengine baba ni moja, mama ni tofauti. Sasa hadithi hii ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Mtume akiaga dunia na miaka takriban 14, mdogo yani, lakini Mwenyezi Mungu alimpa akili kali. Mtume kawa anamfundisha vitu, ilmu kubwa, mpaka akaitwa hibrul umma, mwanachuoni wa umma, na akaweza kutafsiri Qur'an. Abdullah ibn Abbas anasema, Mtume anasema, inna Allah akhadha al-mithaqa min dhahri Adam, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi ya viumbe wote wakiwa katika mgongo wa Adam alayhi salam. Yawm Arafa, ile siku ya Arafa, fa akhraja min sulbihi dhurriyatan, vile vizazi vitakavyo kutoka kwenye mgongo wa Adam vyote, dharaaha, vilikuwa wazi. Mwenyezi Mungu alivitoa vile viumbe, fanasharaha, vikawa wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, roho zetu yani, baina yadai kadurar, kama dhahabu ndogo ndogo, ama kama almasi ndogo ndogo. Yani sisi roho zetu kabla hatujazaliwa na wazazi wetu, roho zetu ziko tayari. Mwenyezi Mungu aliandika makadiri al-khalq, viumbe, kadari yetu. Na Mwenyezi Mungu ajua ni viumbe wangapi watakuja duniani na wangapi wataondoka duniani. Sasa roho zetu ziliumbwa sisi kabla hatujakuwa kwenye tumbo la mama. Roho zilipotolewa mbele za Adam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma kallamahum qalilan, kisha Mwenyezi Mungu akazungumza na zile roho kidogo. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, alastu bi rabbikum, mimi si Mungu wenu? Roho zote zikakubali. Qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Suratul Araf, hii ni aya suratul Araf.
Mwenyezi Mungu ametushuhudisha kwamba sisi tuamini yeye ni Mwenyezi Mungu, ili siku ya kiyama tuseme hatujui, hatujaambiwa, hatujaona, hatujasoma. La, sisi hatujaja duniani tulichukua ahadi kwamba mwenye kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu pekee, na tukachukua ahadi hiyo mbele ya mzee wetu Adam. Au taqulu inna ashraka abauna min qabl, ama mtu aseme mzazi wangu ndo hakunifundisha Uislamu, mimi niliona mzazi wangu akiabudu masanamu, niliona mzazi wangu mimi si Muislamu. Wa kunna dhurriyatan min ba'di afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, hadithi kwa Imam Muslim yani. Na mbingu zikashuhudia ahadi hiyo kwamba sisi wanadamu tulisema Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye mwenye kuabudiwa. Ardhi zilishuhudia na Adam alishuhudia. Ndio kila kitu kwenye dunia kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Majabali, ardhi, miti, mto, maji, wasi hatusikii kwamba vitu vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Al-Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu kwenye ardhi kinamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sisi ndio hatusikii. Mtume anasema kabla alipokuwa amepewa utume Maka, asema mimi kuna corridor Maka, kuna barabara nyembamba, mimi leo nitapita peke yangu kwenye barabara peke yangu, kulikuwa na mawe, kulikuwa na jabali ikinisalimia ikiniambia assalamu alayka ya Rasulullah. Yani mtume anatayarishwa psychologically kwamba atakuwa mtume. Mtume anasema hiyo mawe mimi naijua, nikipita hiyo barabara nilikuwa peke yangu, ile mawe inanitolea salamu, inaambia assalamu alayka ya nabii Allah, kumtarisha mtume. Wewe ukishika maji, ukisikia maji nasema subhanallah, huwezi kunywa, huwezi kunywa. Wewe ukiwasha gari kusema Allahu akbar, huwezi kuendesha hilo gari, utakimbia mbio. Lakini wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Na hii ni neema na ni rahma na rafa na lutfu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adam, Mwenyezi Mungu alimwambia alipokuwa yuko mbinguni kabla hajakuja kwenye ardhi, akamwambia mimi hapa kwenye mbingu kuna mahali naabudiwa na malaika, nenda uangalie mahala fulani upande wangu wa kulia wa arshi. Adam akaenda akaona ni Al-Baitul Ma'mur. Al-Baitul Ma'mur ni katika viumbe vikubwa Mwenyezi Mungu ameviumba. Mtume anasema kila siku Al-Baitul Ma'mur tangu iumbwe mpaka leo Alhamisi, mpaka kesho Ijumaa, mpaka yaumul qiyama, kila siku kunaingia malaika 70,000 kumwabudu Mwenyezi Mungu, na wanaoingia hawatoki tena. Al-Baitul Ma'mur ni kubwa kiasi gani? Hao malaika ni wengi kiasi gani? Kila siku, imagine, kila siku yaumiyan. Adam akaenda akaona, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa wewe shuka kwenye ardhi, uende unijengee nyumba kwenye ardhi ya kuabudiwa mimi. Ndio Adam akaja akaanzisha Al-Kaaba, kujenga Al-Kaaba. Adam aliposhuka kwenye ardhi, kama tulivyosema darasa za nyuma, walishuka yeye na mama yetu Hawa, ndio wakaonyeshwa mipaka ya Al-Kaaba na malaika Jibril na Mikail. Walikuja Maka, Adam na malaika Jibril na malaika Mikail, wakamuonyesha Al-Kaaba inajengwa kuanzia hapa, hii ndio mipaka ya Al-Kaaba, anza kazi. Adam ndio mtu wa kwanza kuweka foundation ya Al-Kaaba. Al-Kaaba imekuwa inapotea leo, mwaka huu mara kunatokea haionekani, mtume fulani anakuja anafanya, ndio mpaka mwisho Ibrahim akaja akajenga Al-Kaaba tunavyoiona leo. Sisi tunasoma sura Al-Baqara, idh yarfa Ibrahimu al-qawaida min al-bayt. Qawaid ni foundation. Ibrahim akija, foundation ilikuwa hapo ya Al-Kaaba, yeye aliweka tu blocks. Ibrahim alionyesha na malaika Jibril kwamba hapa ndio foundation ya mzee Adam ilikuwa hapo. Wa idh yarfa Ibrahimu al-qawaida min al-bayt, yeye na mtoto wake Ismail. Kwa hivyo Adam ndiye mtu wa kwanza kujenga Al-Kaaba, kwa sababu mitume wote walifanya haji, mitume wote walifanya umra, mitume wote walifanya som, walifunga, walitoa zaka, walitoa sadaka, walimtaja Mwenyezi Mungu. Kuna vitu havibadiliki kwenye hii dini, kwa sababu inna dina inda Allahi Islam, tangu Adam mpaka mtume wa mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha Adam mipaka ya Al-Kaaba, akaanza kufanya haji.
Tuangalie chakula cha kwanza alichokula Adam kwa leo. Adam alipoletwa duniani alikuwa peke yake, yeye na Hawa. Hawana chakula, hawajua chakula kinapatikana wapi, wala duka liko wapi, wala supermarket iko wapi, hakuna. Sasa wako yeye na Hawa peke yao. Mwenyezi Mungu akawaletea ngano. Hapa kwenye vitabu nasema ni 7, mbegu 7. Lakini 7 kwenye Kiarabu inamaanisha wingi. Haimaanishi 7 1 2 3 mpaka 7. Wakaletewa ngano. Walipoletewa ngano, Adam akauliza, ma hadha, hii nini sasa? Hajui, ndo mwanzo anaiona ngano. Mwenyezi Mungu akamwambia, hii ngano ndio ule mti ambao ulikatazwa kula ukala. Ungesubiri ingekuwa halali yako. Wewe ulikula wakati ulikatazwa, ukamsikiliza Iblis. Hii tunapata funzo sisi. Mtu ile riziki ya halali inakuwa ni yake, akifanya tu subra. Lakini akienda akichukua ya haramu, anapata madhambi. Riziki ni ile ile iliyoandikiwa mimi. Ndio Adam anaambiwa, hii ilikuwa riziki yako kule janna, lakini wewe ulifanya haraka ukamsikiliza Iblis. Angalia shida atakazopata Adam mpaka kupata chakula. Ni kwa sababu alifanya haraka. Adam alidanganyika na mawazo ya Iblis. Mwenyezi Mungu akamwonyesha Adam, akamwambia, hizi ni ile chakula ambayo ulikatazwa kula. Wama asna'u bihi, mimi nitafanyaje hizi mbegu sasa za ngano? Mwenyezi Mungu akamwambia, ziweke kwenye ardhi, nenda ukalime. Fukua shimo, uweke hizi mbegu. Stage ya kwanza. Adam akaweka. Hajui, ndo mwanzo anaanza kulima, ndo mwanzo anaanza kupata chakula. Baada ya muda, Mwenyezi Mungu akaanza, ile mbegu ikaanza kuzaa. Ngano zikaanza kutokeza. Adam akachukua zile ngano. Alipovuna ngano, akaanza kula mbichi, sababu hajui. Vile zilivyo, Adam anaanza kufikiri ndo zinaliwa hivyo. Akaambiwa, lala, usifanye haraka. Stage ya 3, stage ya 4, stage ya 4 ilikuwa ni kula. Stage ya 5 akaambiwa, hapana, nenda utoe maganda kwanza, zitoe maganda. Adam anafundishwa chakula. Sababu Adam hajui. Peponi kwa akila kila kitu akinywa anavyotaka. Lakini Adam kuja duniani ndio mwanzo anaanza kula. Akaambiwa, enda utoe maganda, akatoa maganda. Hajui atafanyaje, akaambiwa na Mwenyezi Mungu, weka kwenye hewa maganda iruke, itoke, ibaki chakula safi. Adam akafanya hivyo. Thumma tahanahu, akaambiwa, enda usage. Adam akaenda akatafuta njia ile kwa siku hiyo. Zamani kulikuwa na mawe mawili. Unaweka mbegu alafu unasaga. Lakini leo unaenda kwenye mashini, maize millers, unapata unga tayari hapo una. Leo ingeambiwa kwamba kila mtu yale maziwa na ukunywa aende atafute ng'ombe mwenyewe amkame. Au ule wali, ule mchele, wewe shambani ulime mwenyewe mchele wako. Ingekuwa dharubu. Ama nyama. Lakini angalia, kuna mtu anaamka saa 10 anasukuma mkokoteni kukuletea cabbage soki mawe. Wewe unalala. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya hikma kwamba kuna mtu anaamka saa 9 za usiku anavurutana na mkokoteni ili wewe upate chakula kwa urahisi. Ndio ikawa hikma, mtu akiweka chakula mdomoni aseme alhamdulillah rabbil alamin. Adam, angalia Adam process anapita, anaenda usage hiyo ngano, akaenda akasaga Adam. Alafu akapata unga, akaambia fanya unga sasa, aja na unga. Kisha akaweka mkate, fakhabazahu. Stage ya 9 anakuambia nenda ukule sasa. Wanaviona nasema baada juhudin adhim, baada amesumbuka Adam na Hawa. Tangu ilikuwa mbegu anataka kula ilivyo ngano. Akaambia hapana, bado aenda stage hii mpaka akapata mkate akala. Watabin wa nak. Ndio Mwenyezi Mungu anambia fala tukhrijannakuma fatashqa min aljannati fatashqa. Asije akawatoa Adam Iblis peponi mkapata shida mnaopata sasa kupata chakula. Lakini ilikuwa ni process, lazima ifanyike. Ndio sisi tuonekane. Ndio sisi tujue chakula kilivyo. Hata Adam alipoumbwa kwa Mwenyezi Mungu ashajua Adam atakosea. Ndio asema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aliwaambia malaika, mimi najalia kwenye ardhi, sio janna. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika kwenye qadar kwamba Adam ataishi peponi, atakosea, atakuja kwenye ardhi aanzishe maisha mengine. Nguo ya kwanza iliyovaa Adam, hiko ndio chakula cha kwanza alichokula Adam. Baadaye Adam akapata chakula kingine polepole.
nguo ile ya kwanza aliyovaa Adam ilikuwa kutokana na ngozi ya kondoo. Au kwenye vitabu hawakuandika kondoo hao walitoka wapi, Allahu a'lam. Lakini nguo ya kwanza Adam alivaa ni ya ngozi ya kondoo. Akajishonea kanzu yake yeye Adam, alafu akamshonea na mama yetu Hawa kanzu yake, akamshonea na hijab. Hijab, angalia, Adam, Hawa walijua umuhimu wa hijabu na kwamba hijabu ni fardh kama kuswali, kama kuvaa hijabu. Ndio maisha yameanza. Kesho inshallah taala tutazungumza kuhusu watoto wa Adam. Wale watoto wa kwanza walikuwa wanazaliwa vipi na walikuwaje na yanakuja baada yake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.